kwa majina naitwa Mary Kesi, mimi ni afisa masoko katika kampuni ya Saore na nawatakia maandalizi mema ya Pasaka. Habari, kwa majina naitwa Salma Mzimbiri, natokea Saore Company Limited na nawatakia maandalizi mema ya Pasaka. Asanteni. Habari, mimi naitwa Maximilian Lazaro, mkurugenzi mkuu msaidizi wa Saore Company Limited. Nilikuwa nawapa taarifa tarehe kumi Jumatatu kwa ofa yetu inaenda kuisha saa 4 kamili asubuhi. Maana sisi tumetangaza ofa ya chakula kwa wale ambao wanaenda kununua sungura zetu kwenye siku kuu hizi za Pasaka. Kwa hiyo na wataarifu kama umeshajipanga kununua sungura, wahi mapema ununue sungura tukuletee chakula bure. Hata ukinunua sungura 10, 20, sungura 5, sungura 4, chakula kinakuja bure, hata chakulisha mwaka mzima. Kwa hiyo nawatakieni Pasaka njema, karibuni Saore Company Limited, karibuni sana.